kwenye usajili ambao umefanyika. Unaona kuna mchezaji wa timu ya Simba anaweza kuwa kitishio kwa namna yote ile kwa Yanga hapa? Wallahi billahi na hapa. Ukiacha wale wachezaji zamani wa Simba, sijui hata mchezaji wao mmoja mtu. Wallahi. Ndio maana sitaki ningia. Bahati mbaya sana. Hata mechi yao sikuwa na nipata muda wa kuiangalia kwa sababu siku ile tulikuwa na maandalizi na sisi. Kwa hiyo ningeangalia ningeweza kusema chochote. Simjui hata huyu. Sio tu kwa kumuona akicheza, hata kwa jina. Yaani mimi najua wachezaji wao wale wale ambao walikuwepo. Namjua yule. Shabalala namjua. Namjua Sali, lakini ukiniuliza wachezaji wao wake sio mtu Manyongwe sio juu kwa hiyo sio chochote. Sasa mimi maisha kununua mimi nakwenda siwezi. Tanunaje? Full house. Paka kwenye ngazi. Baadaye kabidi wetu waishie uwanja wa pili. Hiyo hawezi. Kesho huwezi kupata full house. Full house ni tukio la mwaka mara moja kwa mwaka. Full house ya mpira ni mara moja kwa mwaka na tunaifanya nyefe. Yaani ukubwa wa Yanga yaani hauwezi kulinganisha na taasisi nyingine. Mimi naona ukiniuliza mimi. Pamoja na mechi hizi za dabi zinakuwa na matokeo wakati mwingine yasiyotarajiwa. Ni ngumu sana kuweza kutabiri moja kwa moja. Kila upande utatamba, utashinda. Lakini namna ujue, mimi Jumamosi nilikwenda kambini. Nikazungumza na wachezaji, nikaonana nao, nikazungumza na kocha. Nilimuona kocha, nilivyomuona mimi kocha, walikuwa wakitamani zaidi mechi ya kesho kuliko mechi ya juzi. Hamu yao ni tamasha, ilikuwa Jumapili, lakini kutamani mechi, walitamani zaidi mechi ya kesho kuliko na Red Arrows. Sasa ile hamu na kutamani kwao kuna nipa nguvu mimi binafsi, lakini na kunipa nguvu kwenye Afrika sioni mahali. Sioni mahali ukiniuliza kama tunaweza kufungwa kiufundi. Sasa achana na zile mechi yako Simba ina mwenyewe, technically sioni mahali, lakini kwa sababu kama unavyosema, pamoja na yote lazima itanguliwe na mechi yangu na Simba haina mwenyewe. Najua ile haina mwenyewe, huwezi kujua itatokea Simba bovu ikafungwa na Yanga, Yanga nzuri ikafungwa na Simba bovu. Yani hivyo vitu vinazungumzwa sana miaka mingi na vimekuwa wakati mwingine vina exist. Kwa hiyo acha tuheshimu, lakini dakika 90 sitaamua, ila naamini Yanga atashinda mchezo wa kesho insha Allah kwa uwezo wa Mungu. Kwenye usajili ambao umefanyika, unaona kuna mchezaji wa timu ya Simba anaweza kuwa kitishio kwa namna yote ile kwa Yanga hapa? Wallahi billahi na hapa. Ukiacha wale wachezaji zamani wa Simba, sijui hata mchezaji wao mmoja mpya. Wallahi. Ndio maana sitaki ningia. Bahati mbaya sana hata mechi yao sikuwa na nipata muda wa kuiangalia kwa sababu siku ile tulikuwa na maandalizi na sisi. Kwa hiyo ningeangalia ningeweza kusema chochote. Simjui hata huyu. Sio tu kwa kumuona akicheza, hata kwa jina. Yaani mimi najua wachezaji wao wale wale ambao walikuwepo. Namjua yule. Shabalala namjua. Namjua Sali, lakini ukiniuliza wachezaji wao wake sio mtu Manyongwe sio juu. Kwa hiyo sio chochote. Hajiona hata highlights tu za Vibaya. Yaani sio highlights, jina hilo unamtajia wewe. Kwa nini siniseme kwamba namjua? Hilo jina huko tajia highlight ni ya wapi? Wakati mimi nao. Kwa kukaa kuna kutokuwa highlights za wachezaji wetu ya Simba. Labda umepitapita tu ukakutana. Hapana. Unajua mimi hivi, mimi kwanza mechi ya Simba ninaiangalia ni zile za international, wakicheza na Yanga pata hapa kuangalia, lakini hizi mechi nyingine kwa story na nafasi, kwa sababu tunaangaika na maisha brother. Siwezi kwa kila wakati naangalia mpira tu, afu tunaangalia ni Simba hapa.
mimi ni watu wachezaji pamoja na ubora wetu tusende na over confidence, tukaamini kwamba mechi ni rahisi. Yani katika mpira hiyo kitu, na lakini najua ubora wa wachezaji wetu hawawezi kutimiza. Tunaenda tukawaheshimu ndani ya kikosi, tukacheze kwa discipline kwa sababu wale ni wakubwa wetu. Inawezekana sisi bora kuliko wao sasa, lakini ni sasa mimi maisha ya kununua kwa nasi hawezi tanunaje. Sidhani kama walikusudia kuchekesha kwa maana hiyo mlioifikiria nini. Nadhani wamezungumzwa kwa maana ya uchale uchale. Lakini kucheka, shekhe, utanzuia nini kucheka? Afu kwa mfano kesho ushambatua Yanga. Ushambatua Coast, ushambatua si timu gani? Ushambatua timu kibao. Afu umekaa msemaji wa timu uliyoshinda unanuna. Sikana. Kuna vitu vingine haviwezekani. Hivi kesho unategemea kwamba itokee bahati mbaya tumefungwa? Ali nani yule? Nani anacho kusemelea? Nani Ahmediali? Nani? Ahmediali. Eh, yani atakuwa cheki. Au si tushinde, mimi nitakosa kusheka au wali, lazima tutacheka. Lakini nadhani ulichokusudia bodeliji ni uchale. Uchale uchale yani. Unaona madhara kwani watu wanaathiri chochote kwenye mpira? Ah, wakati mwingine inapoteza ile seriousness hasa katika mambo ya msingi. Lakini madhara ukiniambia direct, lakini ile kuonyesha tu seriousness ya taasisi. Sababu sisi kuna wakati unavaa viatu vya taasisi. Sasa huwezi kuvaa viatu vya taasisi alafu unafanya ukatuni ukatuni kila wakati. Lakini kama umemaanisha tusicheke kabisa, hapana, hiyo hapana. Hiyo ni sisi. Mimi mwenyewe nitabasi, mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Sasa mimi nitacheka kweli. Nitachaji kucheka, shekhe, maisha yenyewe mafupi. Sitaishi kama fungo. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kuna wakati ucheke maisha yako. Baada ya kushuhudia viwanja vikija, uwanja wa Benjamin Mkapa ukija kwenye matamasha ya Simba na Yanga, tunaweza tukashuhudia kesho uwanja ukija vile vile kama ilivyokuwa. Mechi Yanga na Simba inachukua watu wa 1860. Yanga na Simba peke yake wala hawahitaji promotion kwenye mechi ya kesho. Washabiki wao wa timu zetu ndio watajiatu. Wao sichukuliwe kwamba ni mechi inaenda kuwa na watu wachache. Hapana, watu watajaa wengi. Watajaa, lakini sijui kama watajaa kwa kiwango cha full house. Hawajua jinsi kwa na full house. Full house paka kwenye ngazi. Baadaye kabidi watu waishi uwanja wa pili. Hiyo hawezi kufanya. Kesho huwezi kupata full house. Full house ni tukio la mwaka mara moja kwa mwaka. Full house ya mpira ni mara moja kwa mwaka na tunaifanya nyewe. Sio kila mtu anaweza kufanya. Yaani ukubwa wa Yanga yaani hauwezi kulinganishwa na taasisi nyingine kwenye. Alafu na mimi nauliza swali. Siku nyingi waandishi wanauliza sisi tu. Unauliza swali. Na ruhusu nauliza. Hey, karibu. Haya. Mtu nyanyasa sana na supu zetu. Mkatudhihaki sana. Hebu na mimi naambie na nini najisikiaje baada ya kuona ile fula sana kwa nasema Yanga hawajazi wana. Na nini nataka mnijibu? Mnajisikiaje katika nafsi zenu baada ile full house? Nataka mmoja ajibu kwa niaba yenu. Mnajisikiaje dhihaka mlioifanya alafu ikapatikana full house? Of course haikuwa zile. Ilikuwa kama swali. Yanga hawajazi siku supu. Sasa hilo swali ndio baadaye sasa tukajaza. Na supu tumekunywa, mnajisikiaje? Supu imeinfluence kujaza? Eh? Supu imeinfluence kujaza? Tumeanza full house kabla ya supu. Lakini uone kama ile waandishi uone hivyo kama kwa ajili ya mapishi tunaanza kuanza kwa ticket kwa speed zetu. Nikisema mmetusaidia kwa upande mwingine, lazima ni na nyinyi ndio huko tukawaambia watu wetu tunakubali kujihakiwa, tunakubali kunyanyaswa hivi. Kwa hiyo upande mwingine na nyinyi na mchango wa kufanya, lakini next time uwe na heshima sana kwa watu. Chakula kile kule mkarimu, hakuwa swala kwa kudhihaki watu kula kunywa, sio sawa. Sawa, umetusaidia kwa upande mwingine, lakini mlichosahau ile ni ukarimu na tulozoeshwa wa Tanzania. Kwa hiyo next time situmie supu kama silaha ya kutufanya tujae uwanjani, kwani hamwezi kutumia silaha nyingine?